Karibu Juice African Story. Assert authority over whoever we like. None of you move! Stay down! All of you! Down on the floor! I know it's not what we planned, but out on that track... The Great Train Robbery. Usiku mmoja wa Agosti mwaka 1963, Uingereza ilishuhudia tukio ambalo lilishtua dunia nzima. Treni iliyokuwa imebeba mamilioni ya fedha ilisimamishwa katikati ya safari na kundi la wahalifu waliokuwa wamepanga kila hatua kwa umakini wa hali ya juu. Ndani ya dakika chache waliondoka na fedha nyingi kuliko wizi mwingine wowote uliowahi kutokea nchini humo. Lakini swali kubwa lilikuwa, walifanikiwaje kufanya jambo hilo bila kutumia bunduki nyingi wala kuanzisha mapigano makubwa? Karibu katika simulizi hii ya kusisimua kuhusu The Great Train Robbery, wizi maarufu uliotikisa Uingereza na kuwa moja ya matukio makubwa zaidi katika historia ya uhalifu duniani. Mwaka 1963, Uingereza ilikuwa katika kipindi cha maendeleo makubwa ya uchumi. Benki, makampuni na taasisi mbalimbali zilikuwa zikikusanya fedha nyingi kila siku. Kabla ya mifumo ya kisasa ya kielektroniki na miamala ya mtandaoni, fedha nyingi zilisafirishwa kwa njia ya treni. Kila usiku, treni maalum za posta zilibeba mifuko yenye pesa kutoka miji mbalimbali kwenda London, ambako fedha hizo zilihesabiwa na kusambazwa tena katika benki mbalimbali. Miongoni mwa treni hizo kulikuwa na moja iliyojulikana kama Glasgow London Royal Mail Train. Treni hiyo ilikuwa muhimu sana kwa sababu mara nyingi ilisafirisha mamilioni ya pound kwa safari moja. Wafanyakazi waliokuwa ndani yake waliamini kuwa mfumo wa usalama ulikuwa wa kutosha. Hakuna aliyefikiria kuwa siku moja kundi la wahalifu lingeweza kuisimamisha na kuiba fedha hizo katikati ya reli. Lakini mbali na macho ya polisi, kulikuwa na kundi la watu waliokuwa wakifuatilia kila safari ya treni hiyo. Hawakuwa wahalifu wa kawaida, walikuwa na uzoefu mkubwa wa kupanga wizi wa kiwango cha juu. Kila mmoja alikuwa na jukumu lake na walijua kwamba wakikosea hatua moja tu wangekamatwa au kuuawa. Kiongozi wa mpango huo alikusanya watu aliowaamini kabisa. Kabla ya kuanza operation, walifanya mikutano ya siri katika maeneo tofauti ili kuepuka kufuatiliwa. Walichunguza ratiba za treni kwa wiki na miezi kadhaa. Walibaini muda ambao treni ilikuwa ikiondoka, sehemu iliyokuwa ikisimama, kasi yake katika maeneo mbalimbali na idadi ya wafanyakazi waliokuwa ndani. Baada ya uchunguzi wa muda mrefu, walichagua eneo moja lililokuwa tulivu karibu na Bridego Railway Bridge. Eneo hilo lilikuwa mbali na miji mikubwa, hivyo walijua kwamba hata kama treni ingesimama isingepata msaada haraka. Lakini bado kulikuwa na tatizo moja kubwa. Wangeisimamishaje treni bila kusababisha ajali? Baada ya majadiliano marefu, walipata wazo ambalo lilionekana kuwa la ajabu lakini lenye uwezekano mkubwa wa kufanikiwa. Walipanga kubadilisha mfumo wa taa za reli. Badala ya kuonyesha taa ya kijani inayoruhusu treni kuendelea, waliinasa taa hiyo ili ionekane nyekundu kwa dereva wa treni. Ishara nyekundu ilimaanisha jambo moja tu: asimamishe treni mara moja. Mpango huo ulihitaji utaalamu na ujasiri mkubwa. Usiku wa tarehe 8 Agosti mwaka 1963 ulipowadia, kila mshiriki alikwenda kwenye nafasi aliyopangiwa.
wengine walikuwa karibu na reli, wengine walikuwa wameficha magari yaliyotakiwa kubeba fedha, huku wengine wakisubiri kwenye maficho ili kuhakikisha hakuna mtu anayevuruga operation. Muda ulivyozidi kusonga, taa za mbele za treni zilianza kuonekana kwa mbali. Moyo wa kila mmoja ulianza kwenda mbio. Huu ulikuwa wakati ambao walikuwa wameusubiri kwa miezi mingi. Dereva wa treni alipokaribia eneo hilo, aliona taa nyekundu mbele yake. Bila kusita, alipunguza mwendo na hatimaye akaisimamisha treni. Hakujua kabisa kwamba taa hiyo ilikuwa imechezewa na wahalifu. Mara tu treni iliposimama, kundi hilo lilitoka mafichoni kwa kasi kubwa. Baadhi yao walikimbia kuelekea kwenye injini ya treni, huku wengine wakielekea kwenye behewa lililobeba fedha. Kila mmoja alijua kazi yake na hakuna aliyopoteza muda. Ndani ya sekunde chache, wafanyakazi wa treni waligundua kuwa walikuwa wamevamiwa. Hofu ilitanda kila mahali. Hakuna aliyekuwa amewahi kufikiria kuwa jambo kama hilo lingeweza kutokea katika usafiri uliokuwa ukionekana kuwa salama zaidi nchini Uingereza. Lakini huu ulikuwa mwanzo tu wa operation ambayo ingeandika historia. Dakika chache zilizofuata zingebadilisha maisha ya wahalifu hao, wafanyakazi wa treni na hata mfumo mzima wa usalama wa usafirishaji wa fedha nchini Uingereza. Katika purukushani hizo, dereva alipigwa kichwani na kupata majeraha. Tukio hilo liliwastua wafanyakazi wote waliokuwa ndani ya treni. Hakukuwa na muda wa kupambana. Wahalifu walitaka kila mtu afuate maagizo yao bila kuchelewa. Wakati huo huo, kundi jingine lilikuwa tayari limefika kwenye behewa lililobeba fedha. Walijua ndilo lilikuwa muhimu zaidi. Ndani yake kulikuwa na mamia ya mifuko ya fedha zilizokusanywa kutoka benki mbalimbali nchini Uingereza. Tatizo lilikuwa moja: behewa hilo halikuweza kufunguliwa kwa urahisi. Ili kulisogeza kwenye eneo walilotaka, walihitaji dereva wa treni aliendeshe mbele kidogo, lakini dereva mkuu alikuwa amejeruhiwa na hakuweza kufanya kazi. Kwa muda mfupi, wahalifu walihangaika. Mpango wao ulionekana kuanza kuyumba, lakini walimlazimisha msaidizi wa dereva kujaribu kuendesha engine, ingawa hakuwa na uzoefu mkubwa. Baada ya maelekezo kadhaa, aliweza kulisogeza treni hadi sehemu ambayo wahalifu walikuwa wamepanga. Sasa kazi kubwa ilianza. Mlango wa behewa ulifunguliwa na mbele yao waliona mamia ya mifuko ya turubai iliyojaa fedha taslim. Hakukuwa na muda wa kuhesabu. Kila mfuko ulikuwa na uzito mkubwa uliotolewa haraka na kupitishwa kutoka mkono mmoja hadi mwingine, kisha kupakiwa ndani ya lori walilokuwa wameficha karibu na reli. Operation hiyo ilifanyika kwa nidhamu ya hali ya juu. Hakukuwa na kelele nyingi wala fujo. Kila mshiriki alijua jukumu lake. Baadhi walikuwa wakipakia fedha, wengine walikuwa wakilinda eneo, huku wengine wakihakikisha hakuna gari wala mtu aliyekuwa akikaribia. Ndani ya dakika chache, zaidi ya mifuko 120 ya fedha ilikuwa tayari imehamishwa kutoka kwenye treni hadi kwenye lori. Jumla ya fedha hizo ilikuwa takriban pound milioni 2.6, kiasi ambacho mwaka 1963 kilikuwa ni utajiri mkubwa sana. Baada ya kuhakikisha wamechukua walichoweza, kiongozi wao alitoa amri ya kuondoka. Hakutaka wakae hata dakika moja zaidi. Walijua kwamba kila sekunde iliyopita iliongeza uwezekano wa polisi kufika. Malori yaliondoka kwa kasi yakielekea kwenye maficho yao yaliyokuwa yameandaliwa miezi mingi kabla.
Eneo hilo lilikuwa shamba la mbali lililojulikana kama Lizard's Red Farm. Walichagua sehemu hiyo kwa sababu ilikuwa tulivu, haikuwa na majirani wengi na ingeweza kuwapa muda wa kugawana fedha kabla ya kutoweka. Walipofika shambani, furaha ilitawala. Wahalifu walikuwa wamefanikiwa kutekeleza mpango ambao wengi waliamini haukuwezekana. Mifuko ya fedha iliteremshwa na kupangwa sakafuni. Walipoanza kuifungua, waliona maelfu ya noti mpya zilizopangwa vizuri. Baadhi yao walishindwa kuficha tabasamu, wengine walicheka kwa sauti wakiamini kwamba walikuwa wamewashinda polisi wa Uingereza. Lakini wakati wao wa kusherehekea ulikuwa mfupi. Kwa mamia ya kilomita kutoka hapo, habari za wizi huo zilikuwa tayari zimeenea. Polisi wa Uingereza walipokea taarifa kwamba treni ya posta ilikuwa imevamiwa na fedha nyingi zimeibiwa. Mara moja operation kubwa ya kitaifa ilianza. Barabara zilianza kufuatiliwa, magari yaliyokuwa yakitiliwa shaka yalizuiwa. Maafisa wa upelelezi kutoka sehemu mbalimbali waliungana kutafuta kundi hilo. Wakati huo wahalifu walikuwa bado wanaamini kuwa hakuna mtu aliyejua walipo. Hawakujua kwamba kosa moja dogo walilokuwa wakilifanya ndani ya maficho yao lingeweza kuwa mwanzo wa mwisho wao. Wengine walikuwa wakila chakula, wengine wakivuta sigara, huku wengine wakicheza mchezo wa karata ili kupunguza mawazo. Bila kujua, walikuwa wakiacha alama za vidole kwenye vikombe, sahani, chupa na vitu vingine ndani ya nyumba hiyo. Miaka ya nyuma, watu wengi hawakutilia maanani ushahidi wa alama za vidole, lakini polisi wa Uingereza walikuwa tayari wameanza kutumia teknolojia hiyo katika uchunguzi wa uhalifu. Wakati wahalifu walipokuwa wakijigamba kwa mafanikio yao, wachunguzi walikuwa wakikusanya ushahidi kwa utulivu. Hawakuhitaji kukimbilia kukamata mtu yeyote, walitaka kwanza kujua kila mshiriki wa operesheni hiyo. Hakuna aliyejua kuwa siku chache zijazo maficho yao yangepatikana na ndoto yao ya kuishi maisha ya utajiri isingedumu kwa muda mrefu. Je, polisi waliwezaje kugundua shamba hilo la siri? Ni nani aliyesaliti mpango huo? Na ni kwa namna gani baadhi ya wahalifu walifanikiwa kutoroka huku wengine wakikamatwa na kuhukumiwa vifungo virefu gerezani? Majibu yote hayo yanapatikana katika sehemu ya pili ya simulizi hii.